I want to bless somebody today. I feel in my heart siku ya leo ni mbariki mtu. Sio sababu mtu ananiomba lakini nasikia ndani ya moyo wangu siku ya leo nipate kumbariki mtu kwa sababu tumekuwa pamoja na nyinyi mwaka mzima tangu mwaka ilianza mpaka siku ya leo na siku ya leo nataka uwe tayari juu nataka niombe. Na maombi nataka kuomba ni kumshukuru Mungu juu yako kwa sababu ya mwaka wote umemalizika na nipate kuomba kwa sababu ya mwaka unaokuja. Na hii maombi ninaifanya kwa kila mtu tu everyone ula najua kwamba niko na wazazi. Wazazi wa kiroho ambao tuko hapa kwa watoto wetu wa kimwili na watoto wetu wa kiroho. Manake leo utajua kwamba tuko wazazi wake siku ya leo tunataka tufanye maombi. Kama unajua mali pote kwa kwamba kuna wazazi wananikumbuka, kuna wazazi wananiombea na mimi nawasikiliza na mimi nafanya kitu kwa sababu wale wazazi siku ya leo nataka kuwabariki. Sababu ninajua kuna nguvu Mungu aliweka ndani mwangu. Kuna uwezo wa Mungu ambao Mungu aliweka ndani mwangu ndio maana aliniita katikati ya watu wengi. Kuna wengi katika dunia hii ambao Mungu hakuwaita lakini aliniona mimi ya kwamba kati ya wachungaji wengine na mimi nipate kuwa mchungaji na mama apate kuwa mke wa mchungaji. Basi kwa sababu ya hiyo kazi Mungu alituitia siku ya leo nataka nibariki mtu mmoja. Umemtumikia Mungu mwaka mzima, umetenda mema, umetoa sadaka, umesikiliza neno la Mungu, umesikiliza ushauri wetu na sasa tumefika mwisho wa mwaka. Labda pengine mambo yako haikuwa salama. Nataka kueleza kwamba haijalishe vile mambo yako iko. Ukweli ni kwamba Mungu anabaki Mungu. Haijalishe problem yako ina kama siku ngapi. Labda mwaka hii imemalizika, problem yako haijapata solution. Lakini Mungu anabaki Mungu. Manake hata mwaka iko unakuja, yeye anabaki tu Mungu. Hata ile mwaka nyingine itakuja, yeye anabaki Mungu. Ndio maana nataka niombe wakati kama huu. Mungu akutie nguvu. Mungu akushike tena mkono. Pale penye ulifikia kufikia leo tarehe 31 ya mwisho wa mwaka na tukianza mwaka unataka kuanza in few minutes ama masaa kidogo upate kuwa tayari. Biblia inasema kwamba Yesu Mungu alisema na wana wa Israeli kwamba nitawatangulia mahali pote mtakapokuwa. Yeye Mungu pigana na maadui wetu. Nimeona katika maisha yangu akipigana na maadui wetu. Wote walio tutafutia shida, walio tutafutia matatizo, Mungu hakubaki kimya, alipigana. Kama alipigana juu yetu, anaweza kupigana kwa ajili yako pia. Kama alitutetea, anaweza kututetea. Kama nilikuwa mahali singeweza, alinitoa mahali singekuwa naweza, ameniweka mahali naweza pia nisikia kwamba na mimi at least mambo inawezekana. Naweza kufanya hivi pia na kwako. Basi nataka kueleza siku ya leo ambao mwaka unamalizika. Kuna mambo ulikuwa unatarajia mwaka mzima haujaipata. Shikilia imani na Mungu anaweza. Sababu alifanya kwangu hata kwako anaweza kufanya. Kama wanasema Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo, hata mimi naweza kusema Mungu wa Albert Makila ambaye alinifanya nifundishe watu wengine imani na walioamini hawakubaki jinsi walivyokuwa. Manake na wewe kama unaamini siku ya leo, haijalishi vile mambo inakaa. Wakati mwingine unaona maproblem inakuja imalizike. Unaona ni kama duniani nilikuja mimi ndio nilikujia shida. Unaona ni kama vile maproblem yanakuja paka kwako. Hata siku ya leo nahisi kama ni wewe tu maproblem yako nakufuata. Biblia inasema kwamba kwa wingi wa jaribu ndio kwa wingi ya baraka inayokuwa nakuja. Haijalishi vile unapitia, labda ni matatizo yanapita mwingi, maproblem inakuja inaenda, inakuja inaenda, ujua kwamba kuna siku ya Mungu. Ndio nataka niombe siku ya leo. Mungu akutie nguvu, Mungu azidi kufungua milango. Kama alisema atatangulia wana wa Israeli, wana wa Israeli wako tena siku ya leo, ni wewe uko siku ya leo. Basi nataka niombe na wewe ufungue moyo wako. Amini ya kwamba Mungu anaenda kutenda. Sababu nilimuamini Bwana, alitenda Bwana. Tumaini langu ni wewe Yesu. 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 Hata nikilia ni wewe Yesu. Na kuweka mbele yangu ni wewe Yesu. Tumaini langu ni wewe Yesu. Tumaini langu ni wewe Yesu. Hata nikiteswa ni wewe Yesu, na kuweka mbele yangu ni wewe Yesu. Tumaini langu ni wewe Yesu. Tumaini langu ni wewe Yesu. Hata wanicheke ni wewe Yesu, na kuweka mbele yangu ni wewe Yesu. Tumaini langu ni
wewe Yesu, tumaini langu ni wewe Yesu. Baba ninakushukuru sababu ya msikilizaji wangu. Tazama mwaka mzima amekuwa anafuata neno lako. Mwaka mzima amejiweka tayari kukuamini wewe Mungu wa mbingu na nchi. Kwa jina la Yesu Kristo nimewapea neno lako. Kwa jina la Yesu Kristo nimewafundisha njia yako wewe Mungu katika mwaka mzima, katika utumwa ulioniita zaidi ya miaka 15, zaidi ya 15 years. Bwana ukaniita nipate kukutumikia. Nami nimekutumikia. Nimefundisha watu wako njia yako. Nimewafundisha wakupende wewe Mungu. Nimewafundisha wakufuate wewe Mungu. Wakuamini wewe Yesu Kristo. Tazama tumefika mwisho wa mwaka. Wengine hawajapata mahitaji ambayo walikuwa nakulilia. Wengine hawajafikia mahali pale walikuwa wanatarajia Mungu. Oh Mungu wa mbingu na nchi, wewe katika jina la Yesu Kristo, ulisema uwaelezee waamini tu. Haijalishi ndio unapitia. Ulisema waamini tu. Nami niendelea kueleza kwamba waamini tu Bwana. Kama mambo hayakutendeka 2021, baba ikatendeke 2022. Kama mambo yalikuwa magumu 2021, ende kawe salama katika 2022. Baba, siku ya leo, siku ya mwisho ya mwaka huu wa 2021, baba ninasimama kama mtumishi wako ambao niliita katika dunia hii. Ukaniita Bwana nikutumikie kwa jina lako lote, nitangaze watu wakujue wewe Mungu. Baba ninasimamisha Bwana kila nguvu ya giza inayosumbua watu, inayofanya watu wasiendelee, iwapatie matatizo, wapitie shida, wakose maneno wanayotarajia Bwana, wavunjike moyo, waanze kulia na kufadhaika. Baba, siku ya leo ninavunja vunja misingi yote ya giza inapoenda na 2021 ipate kwenda katika jina la Yesu Kristo. Mambo yote yaliyokuwa mabaya 2021 ipate kwenda na 2021. Mwenye alikuwa na nia 2021, kuanzia siku ya leo nimesimamisha mipango ya kilio. Aliyekuwa anateseka 2021 nimesimamisha mipango ya kuteseka. Aliyekuwa mgonjwa 2021 nimesimamisha katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa haitaendelea tena, magonjwa itaendelea tena. Nimesimamisha magonjwa, nimekusimamisha upotevu, nimesimamisha umaskini, nimesimamisha kilio. Baba, kama nilikuwa mtu wa kulia, siku ya leo siweze kulia tena. Ninakushukuru sababu Bwana, kuna mtu alikuwa analia 2021, 2022 hata lia tena, sababu wewe Mungu ulisema tuweze kuomba itawezekana. Ninakushukuru Bwana, ninakuinua Mungu wa mbingu na nchi, ninalibariki jina lako, ninasema wewe ni Bwana, hakuna mwingine kama na wewe, hakuna atakayefananishwa na wewe. Wewe ni Mungu wa jana leo na milele. Baba, siku ya leo ambao tuko na anga 2021, baba ninasema matatizo watu wako waliokuwa wanatufuata mwaka mzima, uliowafundisha neno lako mwaka mzima, uliowaeleza wakutarajia wewe Mungu, na baba mambo yao yakifanikiwa 2021, nimetangaza 2022 mambo yao ipate kwenda kwa salama katika jina la Yesu Kristo. Mambo ipate kwenda kwa salama katika jina la Yesu Kristo. Baba, walikulia 2021, mambo yalikuwa yanafikia mahali pale yalifikia. Lakini 2022 inapoanza siku ya leo, baba ninawaacha mikononi mwako. Kuanzia sahii midnight, kuanzia sahii Bwana, nimetenganisha 2021 na 2022. Kama 2021 ilikuwa shida, 2022 itakuwa ni mwaka wa baraka. Kama 2021 ilikuwa mwaka ya kulia, 2022 itakuwa mwaka wa kusherekea. Kama ilikuwa 2021 ilikuwa mwaka wa kupanda kwa machozi, 2022 itakuwa ni mwaka wa kuvuna na kuchangia baraka kutoka kwako. Baba, kila kitu tenuka juu yao. Mwaka 2022 haitafanikiwa tena Bwana. Mambo yende kawe salama kwa ajili ya watu wako wote wanaokuamini, wote wanaokutumainia, watoto wangu wa kimwili, watoto wangu wa kiroho, watoto kanisa lako ambao Bwana anakufuata na wanakusikiliza. Baba, nimetangaza baraka yako ambao mkono wako sio mfupi kuweza kufika mahali pote wanapokuwa. Baba, nimewabariki siku ya leo, nimewabariki kupitia uwezo wa jina lako. Baba, ninajua kuna nguvu uliweka ndani mwangu, kuna uwezo wa mamlaka ya juu mbinguni uliweka juu yangu kwa ajili ya kuwabariki watu hawa. Nimewabarikisha kwa jina la Yesu Kristo. Yeyote aliyeamini maombi siku ya leo, acha mwaka 2022 ipate kuwa ni mwaka wa shangwe, mwaka wa kukuinua wewe Bwana, mwaka wa kusema hakuna mwingine kama na wewe. Oh, ninakuinua Mungu wa mbingu na nchi, ninalibariki jina lako, ninasema wewe ni Bwana, hakuna mwingine atakayekimbilia, hakuna mwingine atakayesujudia, hakuna mwingine atakayeinua katika maisha yetu. Ni wewe peke yako Mungu, ni wewe peke yako Mungu Elia, ni wewe peke yako Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo,
hatuna mwingine baba hatuna mwingine wewe tu ninakuhitaji Bwana nakuhitaji baba nyosha mkono wako Bwana mkono wako Bwana kwa wote wanaosikiliza wakati kama kwa wote watakaofuata program hii wote watakuwa tayari kupokea baraka hii nimetangaza 2022 ipate kuwa mwaka wa baraka mwaka wa kuinuliwa mwaka wa promotion mwaka wa kuvuna yale watu waliopanda wapate kuvuna kwako wewe Mungu wa mbinguni na nchi ninajua baba unaenda kuachilia mvua ya baraka katika maisha yao unaenda kuachilia kuwa baraka katika maisha yote wanayokutumainia milima iliyokuwa mbele yao haitoonekana tena Bwana matatizo haitoonekana tena magonjwa haitoonekana tena ukosefu haitoonekana tena waliokuwa na hitaji watoto wataenda kupata waliohitaji waume na wake wanaenda kupata waliohitaji kuoa na kuolewa wanaenda kuolewa waliohitaji baba kazi nzuri 2022 wanaenda kuipokea waliohitaji scholarship wanaenda kuipokea katika cha Yesu Kristo wanaohitaji mambo mazuri katika maisha yao magari na manyumba mwaka kesho 2022 walienda kuipokea mfano wa ajabu ninaachilia yote Bwana kama tulivyosema kwamba umetupa uwezo na mamlaka ukasema chochote tutafunga hapa duniani kitakuwa kinafungika na mbinguni baba ninafunga matatizo yote haitakuwa nafungika haitaendelea tena nimefungua baraka yako kwa sababu ya watu wako uinuliwe mfalme waabudiwe sababu ni wewe Bwana hakuna mwingine kama na wewe hakuna atakayefananishwa nawe sababu baba nimeinua tumaini langu kwako nimeinua tumaini langu kwako ninaamini kwamba baba wewe usikiliza maombi na umesikia maombi hii kwa yote atakayefuata kipindi hii apate kubarikiwa 2022 ipate kuwa mwaka wa kushangilia mwaka wa kusema kweli nimemuona Bwana uinuliwe milele na milele kwa kuwa wewe ni Bwana asante Yesu Kristo asante kwa kusema ulikuja tuwe na uzima nao teletele asante sababu Bwana hakuna tabaki tena katika kilio hakuna tabaki tena katika mafadhaiko hakuna takua tena hali anakata tamaa ama kujiuliza nifanye nini aliyekuwa mgonjwa atapokea uponyaji kuanzia 2022 hatapata tena shida baba ninawaacha mikononi mwako nyosha mkono wako Bwana nyosha mkono wako Bwana ni wewe Bwana ni wewe Bwana mabwana jitukuze mfalme jitukuze Mungu wa mamlaka yote onekana mfalme onekana Bwana wa mbingu na nchi sababu wewe ni Bwana jitukuze Bwana jitukuze mfalme jitukuze Mungu wa mamlaka jitukuze Bwana kwa watoto wangu wote jitukuze kwa wote wanaojua kuna baba na mama ujitukuze katika maisha yao kwa lolote walilofanya kusikia mashauri kufanya kupanda mbegu kutoa sadaka kutusaidia kwa njia moja ama nyingine kusaidia huduma yako kusaidia watumishi wako baba yeyote kwa mbali na kwa karibu alisimama akisimama na kazi yako akisaidia watumishi wako akisaidia kazi yako kuendelea mbele baba jitukuze 2022 jitukuze Mungu wa mbingu na nchi jitukuze Mungu Elia jitukuze Mungu Ibrahimu kwa kuwa wewe ni Bwana ninafunja milima ninafunja matatizo ninafundisha vikwazo oh tenda mema Bwana tenda mema mfalme wa ajabu kwa kuwa wewe ni Bwana asante kwa kuwa unaenda kutenda asante kwa unaenda kuonekana kwa jina la Yesu Kristo Bwana tunaomba. Amen, amen. Basi nataka kusema, ninakutakia mwaka wa 2022, upate kuwa mwaka wa baraka, mwaka wa mafanikio, yale ulitarajia kwa Mungu miaka na miaka, yakatendeke 2022 tunaanza, yale ulipanda kwa Mungu miaka yote iliyopita, ukaifune 2022, ile kilio ilikuwa na yote mwaka 20 miaka iliyopita, kuanzia 2022, ushangilie useme nimemuona Bwana. Kama ni huduma ilikusumbua, mwaka 2022 nimetangaza kwa uwezo na mamlaka ya Mungu, ile huduma ipate kuendelea salama. Kama ni ndoa ilikuwa nakusumbua, nimetangaza kuanzia mwaka inaanza hii 2022 ipate kupokea amani. Kama ni matatizo yote ulikuwa nayo, ya kimwili hata ya kiroho, nimetangaza kwa uwezo wa Mungu aliyeweka ndani mwangu bango ipate kuwa salama. Basi nakutakia Happy New Year 2022. Basi mama ataongea ninapokuwa namalizia. Bwana wabariki sana. Ukiamini mambo yote yanawezekana. Barikiwa sana. Baba katika jina la Yesu Kristo, niko mbele zako mfalme aishie milele. Umeniweka kuwa mzazi wa watoto wengi duniani kote Bwana. Ndio Bwana. Wote wanaonitambua na kunisikiliza kama mzazi wakati kama u baba, niko mbele zako kwa ajili ya kuwabariki Mungu aishie milele. Yes, Lord. Maandiko nasema katika kumbukumbu la Torati ya kuwa uzao wa tumbo letu umebarikiwa. Yes, Lord. Baba wakati kama au ninachukua ushukani uweza na mamlaka ambayo uliweza kunipatia ili kuweza kuwabariki watoto. Mungu na mkombozi uliwaambia wana wa Israeli walipofika mbele ya bahari. Baba alisema ya kuwa wa Misri waliowaona watawaona yes, tena. Nami kama mzazi natangaza kwa watoto wangu wa kiroho na wa kimwili. Wa Misri walioona katika mwaka wa 2021. Yes. Magonjwa walioona katika mwaka wa 2021. Yes. Mateso na kilio na mahangaiko walioipata katika 2021. Yes. Baba wataiona tena. Yes.
katika jina la Yesu Kristo. Yes, maana baba mtakatifu wote ambao wanakutumainia wewe hakuna yote ambaye aliaibika. Yes, wakati kama baba kwa walio wagonjwa natangaza uponyaji wa mwili, roho na nafsi. Yes, watakapovuka mwaka Bwana, magonjwa kabaki katika mwaka wa 2021. Yes, wakavuke mwaka wakapokea uponyaji kamili. Yes, katika jina la Yesu Kristo. Wanaokosa amani Bwana, wakapokea amani katika jina la Yesu Kristo. Kila mmoja baba na mahitaji mbalimbali ambayo alikuwa nayo. Yes, kila mmoja kwa njia moja ambayo ingine nayo kutegemea. Yes, wacha wajue kuna Mungu anayejibu kwa moto. Yes, baba hata walio fungwa gerezani. Yes, Mungu mtetezi wa Petro. Yes, ninakuita baba jitukuze. Dio, na ijulikane huko Bwana. Yes, na ijulikane huko Yesu. Yes, na ijulikane Yawe. Yes, baba itajulikana unapotenda miujiza. Yes, wacha watu wajue wewe ni Mungu. Dio, baba vingine vyote ni miungu. Yes, wewe ndiye Mungu mkuu ambaye tunakukimbilia siku baada ya nyingine. Ambao tunapokuita tunashuhudia ukiitika. Ambao tunapolia unatupanguza machozi. Wakati tunasikia kufadhaika baba, tunashuhudia ukitutia nguvu. Wacha baba watoto aliyetupatia wakashuhudia yale makuu, oh, na maajabu, yes, na miujiza. Dio, na ishara unayotenda Bwana siku baada ya nyingine katika maisha yetu. Dio, baba tunakutukuza. Mm-hmm. Tunalibariki jina lako tukisema asante. Dio, kwa wema wote umetuendea katika mwaka uliopita. Kwa vita vyote umepigana vya kiroho na vya kimwili. Dio, kwa ushindi ambao umetupatia Bwana. Baba tunasema ni asante. Yoyo yetu iko hapa Bwana, tunanyenyekea kurudisha shukrani mbele zako baba. Asante, asante. Tunainama na kusema asante. Tunanyenyekea na kusema asante. Unastahili Mungu wetu. Yes, pokea sifa baba, pokea heshima, pokea utukufu, kwa sababu baba ishara na miujiza inaenda kutendeka katika maisha ya watu wako. Natangaza ushindi, natangaza amani, natangaza kuinuliwa, natangaza kutiwa nguvu. Yes, natangaza kurejeshewa tumaini. Dio, natangaza wokovu kwa wale ambao hawajapokea Bwana. Yes, maana maandiko yanasema yamfaa nini mwanadamu. Yes, kupata ulimwengu wote na kukosa ufalme. Dio, baba okoa watu wako. Dio, baba komboa watu wako. Dio, baba imarisha watu wako. Dio, wafunulie siri kubwa. Yes, ya kutambua uweza. Dio, na ukuu na nguvu zilizo kutoa kaburini Bwana. Tunakuheshimu Mungu wetu. Pokea sifa na heshima. Pokea utukufu baba yetu. Dio, kwa sababu wewe ni mwamba imara. Dio, asante maana umetenda. Asante maana utazidi kutenda. Yes, asante maana una mpango mwema kwa ajili ya maisha ya mwanadamu. Uinuliwe Bwana, uinuliwe Jehova, uinuliwe Masia. Nami katika jina la Yesu naomba pamoja na kushukuru. Amen. Basta sasa pamoja na mama. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year 2022. Mwaka wa baraka, mwaka wa ushindi, na mafanikio. Bwana wainue, Bwana wapanguze machozi. Happy New Year. Bonane kwa Wafaransa. Amen.